Leo sitaki kuongea mambo mingi, naweza tuambia tu juu ya kiatu. Nimevalia tu kiatu ya 12 million peke yake. Sisi tumezungumza na KRG the Don akadai kwamba your net worth is not the way you claim at 50 billion. Hauna hela, wewe tu umesota kama shetani. Sio kama ni ukweli ama unasema nini? Kwa kweli ukinicompare na wale watu ambao na compete nao. Kama mimi sasa hii na compete na Bishop Oyedepo wa Nigeria, na compete na Pastor Chris, Prophet Chris ule wa Nigeria na mapasta wengine wa level yangu. Mimi nimesota kweli. Kwa sababu 50 billion ambayo niko nayo ni pesa kidogo. Lakini ukiweza kupata mtu kijana mdogo kama KRG, ila KRG msimlaumu sana kwa sababu KRG ni msanii wa dunia. Hawezi sema kitu kizuri juu ya msanii wa mambo ya Mungu. Angetaka kunionyesha nikae kama mimi nadanganya ndio aonekane ni mkweli. Ila mimi nimko na 50 bilioni. Hata aende KRA, afanye mkutano na wakubwa wa KRA, watamwambia Ringtone 50 bilioni. Na Ringtone haraka tu. Leo umevaa shingapi haraka sababu wewe ni mtu una tu surprise, unanunua trouser ya karibu 1,000,000. Leo umevaa shingapi haraka kuanzia juu mpaka chini? Leo sitaki kuongea mambo mingi, naweza tuambia tu juu ya kiatu. Nimevalia tu kiatu ya 12 million peke yake. So kiatu 12 million, mambo mengine tusiongelee, watu wataona ni vibaya. Hii ni kiatu ya gold, ni golden boot, iko ya 12 million. Yaani ni cheap sana, 12 million. Kiatu ya 12 million. Hiyo kiatu ni ya 12 million. 12 million baba. Original. Ilikuja kutoka majuu. 12 million. Niliafu nitumana manager wangu akaiendea 12 million. Kenya shillings. Ya Kenya. Alafu chain hapa. Sasa chain hii chain napunguza dhahabu, so hii ni ya 1 million. Najaribu nikipunguza yani. Na nakuona pale umevaa pia. Hapana, nimesema tu ongelea viatu peke yake leo. Leo kiatu 12 million. Isa ni ya pesa mingi. Unajua nikifanya mtaanza watu wataona na ringa. Sitaki nisaidie kupunguza kiburi. Watu wasione na ringa. Tunaelewa umefanya collab juice na Ringtone singers na maybe hapa Kenya so far hujafanya collab yote, na ukiangalia mtu kama Bahati na Usipoza pale ni watu wako karibu sana. Maybe hujapata chance ya kufanya nao collab ama kunaendelea vipi? Okay, unaowataja ni wasanii ambao wameasi baba yangu. Baba yangu wamewabariki, wakatoroka, wakaenda kufanya vitu ziko against na maandishi ya baba yangu. So siwezi imba na Will Paul, siwezi imba na Bahati kwa sababu wao wametoka nyumbani, wanaimba huko kwa mtaa. So siwezi imba na wao. Ila niko na wasanii wengi sana Kenya ambao nimefanya collab nao. Collab zinakuja. Kila kitu na wakati wake. Tunangojea mwaka uishe, mwaka ujao itakuwa marathon sana. Asante chama, asante.